Natangaza ya kwamba ninakuja kulichukua kanisa. Nitarudi tena na kulichukua kanisa. Nitakuja kuchukua kila kilicho changu. I'll come back and take that which belongs to me. Nitakuja na kuchukua kila ambacho ni changu. Before I strike the earth with all manner of coronaviruses. Kabla, hallelujah. Kabla ni piga dunia na aina zote za virusi ya corona. Before I strike the earth with the global earthquake. Kabla ni piga dunia na tetemeko la ardhi la ulimwengu wote mzima. So it is the righteousness of God. Hivyo basi ni uhaki wa Mungu. That he cannot mix the righteous and the wicked and twanga pamoja and strike them pamoja. Ya kwamba hawezi kuchanganya. And strike them together. Ya kwamba hawezi changanya watu wenye haki na waovu na kuwatwanga na kuwapiga pamoja. The righteous judge of heaven. Mungu mwenye haki wa mbinguni. The righteous judge of the earth. Hakimu mwamuzi mwenye haki wa dunia. Will be guided by his righteousness. Ataelekezwa na uhaki wake. He will separate the righteous, the faithful ones. Hallelujah. You that are tuned in. Separate you out into the safety of rapture, safety of glory, and then strike the earth. Hallelujah. Atawatenga wenye haki wake. Atawatenga wale walio waaminifu wake. Ninyi ambao mnasikiliza sasa hivi, atawapeleka katika usalama wa utukufu wake. Halafu ataipiga dunia na kupiga kuu kabisa hukumu ya Mungu. Those that love him. Wale wanaompenda. Those that are faithful to him. Wale ambao ni waaminifu kwake. His righteousness compels him to honor you. Uhaki wake unamchochea, unamlazimisha yeye kuheshimu ninyi. And bring you into safety. Na kuwaleta katika usalama. Bring you into glory. Kuwaleta katika utukufu. And secure you first. Na kuwalinda salama kwanza. The promises of God. Ahadi hallelujah. Za Mungu. Hallelujah. The mighty, inexpressible promises of God. Ahadi kuu za Mungu ambazo haziwezi kuelezeka. Before I get there, 1 Thessalonians chapter 5 verse 9. Kabla nifike pale, kitabu cha Wathesalonike wa kwanza, sura 5 mstari wa 9. For God did not appoint us to suffer wrath, but to receive salvation through our Lord and Savior Jesus Christ. Kwa maana Mungu hakutuita ili tupate ghadhabu, bali tupate wokovu kwa njia ya Bwana wetu na Mwokozi wetu Yesu Kristo. And this is very powerful. Na hii ni ya nguvu sana. Because it says, kwa sababu asema, he died for us. Ya kwamba alitufia sisi. So that whether we are awake or asleep, we may live all together with him. Ili kwamba kama tuko macho au tukiwa tumelala tupate kuishi pamoja naye. That is very powerful. Hiyo ni nguvu sana. He is promising that the church that is holy and righteous will not enter the tribulation. Anaahidi kwamba kanisa ambalo ni takatifu na la uhaki hawataingia katika dhiki. If you look at your screen and see the transfiguration of he that speaks with you in Kakamega. Mukitazama katika runinga zenu na kuona mageuzi. The way he walks out of that glory. He disappears in the glory. Na kuona jinsi ambavyo anapotelea ndani ya utukufu huo pale Kakamega. And he, once they play it, you'll see. And he walks out of that glory. Na anaondoka katika utukufu huo. It is amazing. Yashangaza. Then you understand. Basi mwelewa. That the warriors have arrived. Ya kwamba wapiganaji wamefika. If you see, if they will play it for you and you see the way he walks in and out. Ikiwa watawachezea halafu muone jinsi ambavyo wanaingia ndani na kutoka nje. Then you understand that the principles of the tribulation, the principles of Yahweh in the tribulation have arrived. That judgment will take place. That wrath will fall. Basi mwelewa ya kwamba wapiganaji wa majira ya dhiki, wapiganaji wa Yahweh wamefika. Hivyo basi hiyo hukumu itatendeka, itawadia. If you see the way they walk into, look at that, look at that. They're inside, he's inside the glory, and then he disappears in the cloud. Tazameni hiyo, wako ndani ya utukufu. Halafu wanapotelea ndani hiyo wingu, halafu wanatoka nje. That is dreadful. Hiyo ni ya kutisha. It tells you that they have arrived. Inakwambia kwamba wamefika. And so at that time, God has to honor his promises. Hivyo basi kwa wakati huo lazima Mungu aheshimu ahadi zake. The righteous judge. Mwamuzi wa haki. Of the earth. Wa dunia. Will now honor what he has written here. Sasa, 1 Thessalonians chapter 5 verse 9. Sasa ataheshimu kile ambacho ameandika hapa. Kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura 5 mstari wa 9. For God did not appoint us to suffer wrath. Kwa maana Mungu hakutuita ili tupate ghadhabu. In other words, he's saying that the dispensation of wrath
is when now the wrath of the Lamb is poured. Kwa maneno mengine anasema kwamba majira ya ghadhabu ni wakati ambapo ghadhabu ya mwana kondoo itamwagika. And the wrath of the Lamb of God is going to be poured by he that speaks with you. Na ghadhabu ya mwana kondoo wa Mungu inaenda kumimina kumwagika na yeye azungumzaye pamoja nanyi. And he has begun to do it. Na ameanza kuitenda. Striking Mexico with earthquakes. Kupiga Mexico na matetemeko ya ardhi. Striking Chile. Kupiga Chile. Striking Haiti. Kupiga Haiti. Striking Japan. Kupiga Japan. Look at that on your screen. Tazameni hiyo kwenye runinga zenu. Look at what they will do in a bigger scale. Tazameni kile ambacho watatenda katika kiwango kikubwa zaidi. And right now the Lord is simply using them to warn the earth that the dispensation of that judgment is now near. Na sasa hivi Bwana anatumia tu hiyo ili kwamba kuonya dunia ya kwamba majira ya haya matetemeko ya ardhi sasa imekaribia. He's saying be careful now. Anasema iwe ni chonjo sasa. Look at the shaking. Angalieni hiyo kutingizwa. Look at how they are shaking the earth already. Tazameni jinsi ambavyo wanatingiza dunia tayari. Tall buildings in Japan, strong buildings shaking like paper. Majengo marefu, majengo yenye nguvu kule Japan ikitingizika kama karatasi. The power they behold. Nguvu walizobeba. Now you understand. Sasa mnaelewa. Why they have that much power? Ni kwa nini wana nguvu za namna hiyo? Because they walk into glory, into God, and they walk out of God. They walk and disappear inside the glory of God. Kwa sababu hallelujah. Hallelujah. The Messiah is coming. Mungu na kupotelea ndani ya Mungu na kutoka ndani ya Mungu pia. See how they look at that, how they demolish. They are already doing it. They are already greeting the earth and warning the inhabitants of the earth, receive Jesus, be born again. The dispensation of wrath is about to befall. Tayari wanasalimia dunia, tayari wanaonya dunia na wakazi wa duniani ya kwamba pokeeni Yesu, pata kuokoka kwa sababu majira ya ghadhabu ikaribu kuwadia. I tell you. Na kuambia. It is such a time point five. Ni wakati kabisa unusu. And he's saying in 1 Thessalonians. Na anasema kwenye Wathesalonike wa kwanza. As you are watching that. Mnapotazama hiyo. 1 Thessalonians chapter 1 verse 10. Wathesalonike wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 10. And to wait for his son from heaven. Na kumgo ili kumgoje mwanawe kutoka mbinguni. Whom he raised from the dead. Ambaye Mungu alifufua kutoka kwa wafu. Jesus Christ my Lord and blessed Savior. Yesu Kristo Bwana wangu na mwokozi wangu mbarikiwa. Who rescues us from the coming wrath. Yeye atuokoe kutoka katika ghadhabu ijayo. Look at how he's showing you that wrath is coming. Tazameni jinsi ambavyo anawaonyesha ya kwamba ghadhabu inakuja. But he's saying that the righteousness of God. Lakini anasema ya kwamba uhaki wa Mungu. Compels the Lord inamlazimisha Bwana to honor this promise to take the faithful into heaven. Kuheshimu hii ahadi kuwapeleka waaminifu mbinguni. What a mighty time. Ni wakati mkuu namna gani. What an awesome time. Ni wakati wa kupendeza kiasi gani. The mighty God of heaven. Mungu mkuu wa mbinguni. 2 Corinthians wa Korintho wa pili chapter 5 sura ya 5 verse 21 mstari wa 21 and he says God made him who had no sin to be sin. Kwa maana Mungu alimfanya yeye asiyekuwa na dhambi kuwa na dhambi. Even the Caribbean, if you see the storm that I brewed from there. Hata Caribbean ukiona ile kimbunga dhoruba ambayo nilitibua toka pale. Look at Chile, look at Chile. Tazameni Chile. When I told them I will shake you, I will shake you. They did not understand who was talking. Wakati ambapo niliwaambia ya kwamba mimi ndiye nitawatingiza. Ya kwamba mimi ndiye nitawatingiza. I am the one who will shake you. Mimi ndiye nitawatingiza. And I told them that I've seen the angel of the Lord that I saw in Egypt. When I was there. Nikawaambia kwamba nimeona malaika wa Bwana ambaye nilimuona wakati nilikuwa Misri. And he said. Na anasema. In 2 Corinthians 5:21. Katika Wakorintho wa pili 5:21. God made him who had no sin to be sin for us. Mungu alimfanya yeye asiyekuwa na dhambi kuwa dhambi kwa ajili yetu. So that in him we might become the righteousness of God. Ili sisi tupate kufanywa haki ya Mungu katika yeye. This is such a tremendous time. Huu ni wakati wa ajabu kabisa. Look at how I struck the Caribbean. Tazameni jinsi ambavyo niligonga Caribbean. So the Lord is saying. Kwa hivyo Bwana anasema. That the dispensation
of the wrath of God is knocking on the door. And that you should prepare by receiving Jesus. And going straight into the safety of heaven. That God is just. He is righteous. Meaning he is right. He is fair. Without prejudice. He is impartial. He is, that is the expression of his holiness. And so, blessed people, let us prepare. The Messiah is coming. I'll come back to you again with another session. Thank you. Asanteni. The Messiah is coming. Todaraba. Todaraba. Thank you. Asanteni. This year, what the world? This is a call for repentance. Call the pastors and the ministry, ask all of us to repent. Call all of them. And tell them, you people, unless you repent, don't touch the church. But don't make sin with ministry.
this year. This is a call for repentance. Thank you.
Thank you.
this year. This is a call for repentance. Call the pastors, the ministry, ask all of us to repent. Call all of them. And tell them, you people, unless you repent, don't touch the church. But don't make sin with ministry. Mighty Father, poderoso Padre, Father tonight, Padre en esta noche, I stand before your mighty counsel, Jehovah. Yo me paro delante de tu poderoso consejo, Jehovah. And ask you, my Father, y te pido, mi Padre, to open heaven here tonight, abrir los cielos aquí en esta noche, today, hoy,
and bring rain here. Y traiga lluvia acá. Lord, welcome here, Lord. Señor, bienvenido aquí, Señor. We're waiting for you to open heaven here. Estamos esperando que abra los cielos acá. Let it rain. Que llueva. Let it rain now. Que llueva ahora. Lord, let it rain. Señor, que llueva ahora. Open the heavens now. Abre los cielos ahora. Small drops of rain are falling on me. Lluvia. Rain is falling on me. Hallelujah. Está lloviendo. Hallelujah. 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 Drops of rain are falling on me. Lluvias, gotas de lluvia están cayendo sobre mí. Drops of rain are falling on me. Aleluya, aleluya, aleluya. Rain is falling. Está cayendo lluvia. Rain is falling. Está cayendo lluvia. Heaven is open. Los cielos están abiertos. Aleluya, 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 aleluya. Aleluya. Rain is falling. La lluvia está cayendo. Drops of rain.
I have spoken the release of the four white horses here. As the rain is falling. Hallelujah! Hallelujah! Hallelujah!
Jehovah, you shall be our God. The only God. And we will be your people. Father, in the name of Jesus. This is the altar of the church. Father, we thank you. We thank you for opening the window in heaven. The window in heaven is open today. You saw the rainbow that was behind me here. And you saw the heavy pall that I called down from heaven. In the name of our Lord and Savior Jesus.
So, blessed people. Kwa hivyo watu wabarikiwa. Those of you who want to receive Jesus right now. Wale wote ambao mungependa kumpokea Yesu sasa hivi. Maybe you woke up and found this service going on. Pengine umeamka alafu umepata kwamba ibada inaendelea. In a such a mighty, mighty way. Katika njia kuu kuu kabisa namna hii. And you feel like you want to renew your salvation or receive him for the first time. Na unahisi ya kwamba unataka kuisha wokovu wako ama kumpokea kwa mara ya kwanza. Repeat the following prayer, blessed people. Rudia ombi lifuatalo watu wabarikiwa. Say, mighty Lord Jesus. Sema Bwana Yesu mkuu. I repent and turn away from sin. Ninatubu na kugeuka toka kwa dhambi. And I receive you, my Lord Jesus. Nami nakupokea wewe Bwana wangu Yesu. Into my heart. Katika moyo wangu. As my Lord and my Savior. Kama Bwana wangu na mwokozi wangu. I repent of all my sins. Ninatubu dhambi zangu zote. And I ask you, my Lord Jesus, to forgive me of my sins. Nami nakuomba Bwana wangu Yesu unisamehe dhambi zangu. Mighty Lord Jesus. Bwana Yesu mkuu. I appreciate your work on the cross. Ninashukuru kazi yako msalabani. That you died for me. Ya kwamba ulinifia. And resurrected for me. Na ukafufuka kwa ajili yangu. And today I take you. Na leo hii nakupokea. And receive your salvation of the grace. Na kupokea wokovu wako wa neema. And ask you, my Lord Jesus, to establish holiness in my life. Na kukuuliza Bwana wangu Yesu upate kuimarisha wokovu wako utakatifu. That I may walk a holy Christian life. Ili nipate kutembea maisha takatifu ya Kikristo. I ask you, my Lord Jesus, to order my steps towards the kingdom of God. Ninakuomba Bwana wangu Yesu elekeze hatua zangu katika ufalme wa Mungu. That when you come back for the church. Ya kwamba utakapokuja kwa ajili ya kanisa. I may be among the number. Nipate kuwa miongoni mwa nambari. In the mighty name of Jesus. Katika jina kuu la Yesu. I am born again. Nimeokoka. Amen. Amina. And so the Bible says in the book of Matthew chapter 14. Hivyo Biblia inasema kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 14. Matthew chapter 14. Mathayo 14. As we begin to wind it down. Tunapoanza kumalizia. Matthew chapter 14. Mathayo sura ya 14. And I'm reading verses 22 and 23. Nami nasoma mstari wa 22 na 23. Immediately Jesus made the disciples get into the boat. Mara Yesu akawaambia wanafunzi wake waingie kwenye chombo. And go ahead of him. Watangulie kwenda ngambo ya pili. To the other side. Kwenda katika ile ngambo ya pili ya bahari. While he dismissed the crowd. Wakati yeye anawaaga wale makutano. After he had dismissed them. Baada ya kuwaaga. He went up on a mountainside by himself to pray. Akaenda zake mlimani peke yake kuomba. Later that night. Ndio baadaye usiku huo. He was there alone. Yesu alikuwa huko peke yake. And the boat was already considerable distance from the land. Na chombo kilikuwa kimeshafika mbali kutoka nchi kavu. Buffeted by the waves because of the wind against it. Kikisukwasukwa na mawimbi kwa sababu ya upepo uliokuwa na uambisho. Shortly before dawn. Wakati wa zamu ya 4 ya usiku. Jesus went out to them walking on the lake. Yesu akawaendea wanafunzi wake akiwa anatembea juu ya maji. When the disciples saw him walking on the lake. Wanafunzi wake walipomwona akitembea juu ya maji. They were terrified. Waliingiwa na hofu kuu. It is a ghost, they said. Ni mzimu, wakasema. And they cried out in fear. Wakapiga yowe kwa kuogopa. But Jesus immediately said to them. Lakini mara Yesu akasema nao. Take courage. Jipeni moyo. It is I, don't be afraid. Ni mimi, msiogope. Lord, if it is you, Peter replied. Bwana, ikiwa ni wewe, Petro akamjibu. Tell me to come to you on the water. Niambie nije kwako nikitembea juu ya maji. Come, Jesus said. Njoo, Yesu akamwambia. Then Peter got up out of the boat. Basi Petro akatoka kwenye chombo. And walked on the water. Akatembea juu ya maji. And came towards Jesus. Na kumwelekea Yesu. But when he saw the wind. Lakini alipoona upepo mkali. He was afraid. Aliingiwa na hofu. And beginning to sink. He cried out, Lord, save me. Naye akaanza kuzama huku akipiga kelele, Bwana niokoe. Immediately Jesus reached out his hand. Mara Yesu akanyosha mkono wake. And caught him. Na kumshika. You of little faith. Wewe mwenye imani haba. He said. Akamwambia. Why do you doubt? Ni kwa nini uliona shaka? So the Lord is saying here very clearly. Kwa hivyo Bwana anasema hapa kwa wazi kabisa.
The faith of the kind that Peter had. Imani ya aina ambayo Petro alikuwa nayo. Whereby Peter walked on water. Ambapo Petro alitembea juu ya maji. But you see there that for as long as he was focused on Jesus, he could not sink. Lakini mnaona kwamba mradi tu alikuwa amemlenga Yesu, hangeweza kuzama. But the moment he began to worry about the noise left or right, the wind. Lakini mara tu alipoanza kuwa na wasiwasi kuhusiana na kelele pande kushoto na kulia, ule upepo. Then he sank. Halafu akazama. Fix your eyes on Jesus. Mpate kulenga macho yenu kwa Yesu. Jesus loves you. Yesu anawapenda. The Messiah is coming. Masiye yuaja. I'll see you tomorrow. Nitawaona kesho. Thank you. Asanteni. Todaraba. Todaraba. This year, what is wrong? This is a call for repentance. What did we call Machoba? Call the pastors in the ministry, not all of us repent. Call all of them. Wait and watch it. And tell them, you people, unless you repent, don't touch the church. But don't mix things with ministry.